Dunia inasherehekea siku ya vifaru. Hii ni siku ambayo mashirika na watu binafsi wanapata fursa ya kupiga vita uwindaji haramu na uchafuzi wa mazingira ambao umechangia pakubwa katika vifo vya vifaru. Katika kaunti ya Mombasa, tunamwona mwanamziki mkongwe katika bendi Tajika ya Safari Sounds ambao amebuni wimbo anaotumai kuwa utatumika kumkinga mnyama huyu. Hebu tumsikize mwanahabari wetu Tobias Chanje na ripoti hiyo. It was beautiful to watch all the animals as the wind blew. The mother rhino called the family. Ni sauti yake John Michael Izungu, mwimbaji wa bendi ya Safari Sounds, na maneno yake ya kumtoa nyoka pangoni. We are truly disappearing from planet Earth. Uimbaji. Grant them means to make us survive. Wakati huu hata hivyo, wimbo huu amewaimbia vifaru wanaomalizwa. Kwa jina Rhino Prayer, wimbo unakupa taswira ya hatari ambayo vifaru wamezidi kupitia. Kenya kiangalia kama vile nimesafiri safiri, attraction kubwa iko katika wanyama. Lakini jambo lililokuwa linasikitisha sana, kwa muda wa miaka mingi sana, zamani katika miaka 60, kulikuwa kuna vifaru kila sehemu. Lakini polepole wamepotea. Wanapotea. Sasa ile ndio ikanisukuma mimi kuandika ile nyimbo Rhino Prayer. Anasema kuwa kizazi cha sasa kina bahati ya kuona vifaru. Tofauti labda na kizazi kijacho ambacho hakitapata bahati hii. Nikajaribu kuifanya peke yangu na watoto na watu, kusema kwamba rhino wataka msaada mkubwa. Ili kwamba wa survive watoto wetu nao pia waje. Waone, otherwise itakuwa hatutawapata tena. Sababu kwa tukisoma skuli tuliambiwa kuna wanyama wanaitwa dinosaurs, ambapo sasa ni hadithi tu, hakuna tena. Habari ya kuhamishia baadhi ya vifaru hadi mbuga ya wanyama ya Tsavo ilikuwa njozi njema kwa Izungu, ambaye alikuwa ametunga wimbo na kubaki tu kufanya kanda. Hata hivyo, kufariki kwao kukampunguza makali. Rhino wataletwa Tsavo. Oh, ili nipa morali sana. Ilinitia furaha sana. Sababu nyimbo yangu nilikuwa najaribu kutengeneza video clip, lakini hizo gharama za kwenda mpaka Naivasha kupata wale watu kufanya video clip ikawa si rahisi. Sasa niliposikia wanakuja Tsavo, nikasema labda Mungu akipenda nitafanya hapa. Itakuwa ni karibu. Lakini kwa bahati mbaya nikasikia wale vifaru walifariki. Walikufa. Oh, ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Hata hivyo angali na ndoto ya kutoa kanda na ajenda yake ya kupigania haki za mnyama kifaru. Hata hivyo pia sijafa moyo. Miaka inaenda karibu 4 huu habari ya faru, na bado ninatamaa kwamba siku moja nitatengeneza video clip. Siku ya kifaru duniani ilianzishwa mnamo Septemba tarehe 22 mwaka 2011. Siku hii inasherehekea aina yote ya vifaru ambayo ni black, white, greater one horned, Sumatran na Javan rhinos. And bless them. Amen. Tobias Chanji, KTN News, County ya Mombasa.